Yes, hongera sana kwa kufuatilia hatua zote za kipengele chetu hiki cha kupima idea ya biashara kuweza kuijaribu kwenye soko. Hatua ya mwisho sasa ambayo inabidi kuizingatia ni hatua ya 7, tunasema tengeneza vifurushi mbalimbali vya bidhaa au huduma yako. Lazima sasa uwe na package mbalimbali. Tunasema tengeneza vifurushi mbalimbali vya bidhaa au huduma yako. Kwanza kitu ambacho utakuja kugundua ni kwamba sio wateja wote wataweza kununua bidhaa au huduma yako kwa bei ambayo unauza. Baadhi watashindwa kwa sababu ya bei kuwa juu. Wengine wataona thamani ya bidhaa au huduma yako ni ndogo kuwekeza pesa ambayo wanataka. Lakini kwa upande wako pia utatakiwa kuwa na bidhaa mojawapo ambayo inaweza kukuingizia fedha nyingi hata ukiiuza kwa wateja wachache tu. Kwa hiyo lazima iwe na bei ya juu. Lakini kwa hali hiyo sasa, namna nzuri ya kufanya ni kuhakikisha unakuwa na package yenye kugusa watu wa tabaka zote. Hata mwenye uwezo mdogo aweze kupata package ya kumsaidia kupata matokeo hata ya awali. Kwa hiyo lazima uweze kutofautisha kidogo. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na package, kuwa na vifurushi. Kama nilivyokupa mfano kwenye simu, kwenye bidhaa mbalimbali unakuta zinakuwa zina bei tofauti tofauti ili kila mtu aweze kupata. Hata kwenye simu, hata unapoenda kununua simu, kuna simu za bei ya juu, kuna simu za kati, kuna simu ambazo unapata mpaka kwa shilingi 10,000 na 25,000, 20,000. Kwa nini? Kwa sababu wao wanataka kila mtu waweze kumgusa. Kila mtu aweze kumhudumia apate kulingana na uwezo wake. Ziko simu mpaka za milioni 10. Kwa hiyo nao wanaangalia, wanataka watengeneze fedha nyingi lakini hawawezi kutengeneza kitu kimoja halafu akalazimisha kila mtu mwenye kutaka apate bidhaa moja. Lengo upate kitu ambacho kinasaidia, kinaondoa tatizo la mteja wako. Lakini unaweza kutengeneza katika mfumo mbalimbali ili uweze kuwapata watu wa aina yote. Kuna aina 3 za package ambazo unaweza kuzitoa kwenye soko. Kifurushi cha kwanza tunasema ni cha bei ya chini. Unaweza tukakiita silver package. Kifurushi cha bei ya chini kinaweza kikawa na uwezo wa kumsaidia mteja wako kutatua tatizo la awali. Ama inaweza kuwa ni kumpa elimu ya kutatua tatizo lake mwenyewe. Kamfundisha tu akafanya aweze kupata matokeo ya awali, aweze kuanza kuona matokeo mazuri. Kwa hiyo kifurushi cha kwanza tunasema ni silver package. Chenyewe ni cha kawaida, inakuwa ni kama ni dozi, tunasema ni nusu dozi tu. Ila bado inamsaidia pia kupata matokeo. Kifurushi cha pili tunasema ni cha bei ya kati, gold package unaweza kukiita. Hapa unaweza kuwa ni kumpa elimu pamoja na kushirikiana naye kutatua tatizo lake, labda ni coaching maalum. Ile ya kwanza inaweza kuwa pia inaondoa tatizo lake kila kitu kabisa. Lakini hii inakuwa imeongeza kidogo kwa bei ya kati. Ama ikawa kama ambavyo nimekwambia ikawa inatatua tatizo nusu, lakini hii hapa inakuwa ni dozi kamili yenye kutokomeza tatizo lake. Ni package kamili. Kwa hiyo utaangalia na biashara yako, lakini unaweza tukatofautisha kulingana na hii. Kama upo kwenye biashara fulani unaweza kusema ukaongeza tu sifa fulani, kwa mimi kukupeleka labda mpaka pale ni kiasi fulani, labda upo kwenye mambo ya real estate, au labda unafanya biashara kuagiza bidhaa kutoka nje ya China. Kwa hiyo unaweza kutengeneza namna fulani ya kutofautisha bei zako kulingana na experience ambayo mteja anaipata. Lakini kifurushi cha mwisho tunasema ni kifurushi cha bei ya juu. Tunaweza kusema ni diamond package. Hapa either unampa bonus nyingi sana ama unafanya badala yake. Badala ya kumfundisha akapike, badala ya kumpa vitu akapike mwenyewe, ni sawa na kuenda kumpikia wewe sasa. Hapo inabidi alipe pesa nyingi sana kwa sababu ya sifa ambazo package hiyo inakuwa imebeba. Kwa hiyo ndio hizo package 3. Unaweza kutumia bei ya chini, bei ya kati, bei ya juu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na bei 3 tofauti. Mfano sisi tutakuwa tuna package ya coaching,
ambayo hapo inabidi tunakusaidia kabisa hatua kwa hatua kuhakikisha unapata matokeo makubwa. Lakini kuna course zetu, lakini pia kuna mafunzo ambayo mtu anaingia kwenye group yetu kwa kulipia kuendelea kujifunza tu. Kwa hiyo na wewe unaweza kuangalia kwa biashara yako unaweza vipi kutengeneza vifurushi. Mambo mengine ya kuzingatia hapa ni kwamba usihangaike kupunguza bei. Fikiria kuongeza thamani ya bidhaa au huduma zako kuliko washindani. Unaweza kuunganisha bidhaa na bidhaa ukauza kama kifurushi, lakini pia kuwa mbunifu kadri uwezavyo ili kuhakikisha unampa mteja vitu vyenye kumsaidia kutatua tatizo lake, vitu vyenye kumuongezea experience nzuri aweze kuipenda biashara yako. Kwa hiyo zoezi la kufanya tengeneza vifurushi vya aina 3 tofauti vya huduma au bidhaa yako na uweze kuviweka rasmi kwa ajili ya kuwasaidia walengo wako. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo tunafanya. Lazima uwe na vifurushi vitakusaidia. Kwanza unaweza kuwa na bidhaa moja ambayo hata ukiuza kwa watu 5 tu unaingiza kipato kikubwa ambacho umekilenga. Kumbuka unafanya biashara za kitaalamu ambazo huwezi kuuza kwa bei ya chini. Kuuza kwa bei ya chini basi wewe sio mtaalamu. Kwa hiyo unakuwa na vifurushi vya aina mbalimbali vitakusaidia sana kuweza kutengeneza kipato cha uhakika hata kwa mteja wa kawaida ambaye anaweza kuwekeza pesa ndogo kwako. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya mwisho, na labda tu nikupe na muhtasari kidogo wa mafunzo ambayo tumejifunza katika hii hatua ya pili. Basi katika video inayokuja nitakupa muhtasari kidogo uweze kuangalia ni vitu gani tumejifunza, na uhakikisha unafanya zoezi. Hakikisha kila hatua unafanya zoezi ambalo tumelitoa, itakusaidia kuweza kupata matokeo makubwa sana. Kwa hiyo hongera sana, tukutane katika video ya mwisho na tukaanze hatua nyingine ya kujenga brand ya biashara. Hongera sana. Yes.